tunataka rais anayejua kwamba muungano wetu umetikiswa. Na hiyo inamkera. Anakerwa. Na kwamba tukimpata kazi yake moja atasimamia huko. Tunataka rais wetu anajua kuna mchezo tumechezea katiba kidogo. Na hiyo inamkera. Akipata nafasi, akipewa nafasi na wananchi wenzake, atalisimamia hili la kucheza na katiba. Tumeona utaratibu, sheria za nchi hazi watu wanajaribu kuendesha nchi bila kujali sheria za nchi. Kuendesha tu mambo bila kujali sheria. Tunataka mtu wa kuwa kiongozi wetu ambaye hiyo inamkera. Wezi kuendesha nchi bila utaratibu wa sheria. Watu hawatajua kesho kutatokea nini. Na watu wanataka wajue. Wanakaa katika majumba yao, wanajua wanatawaliwa na sheria, kwa hiyo hawana wasiwasi. Zamani tulikuwa tuna kitu kinaitwa miko. Ya uongozi. Nyingine ziko zikuwa wakati wa tano, ziko zinaitwa kanuni tu za tano. Na kanuni moja ya tano ambayo baadaye tukairisi katika CCM au tukairisisha CCM inasema rushwa ni adui wa haki. Sitatoa wala sitapokea rushwa. Msije mkadhani kwamba wakati wa awamu ya kwanza palikuwa hapana rushwa. Ilikuwa. Lakini tulikuwa wakali. Tulikuwa kaza. Kwa mwanzo kabisa. Kwa sababu tulitaka watu wajue. Tulitaka watu wajue kwamba tutakuwa wakali sana na wala rushwa ndani ya serikali. Au na watu wa rushwa. Mwanzo kabisa wa kujitawala. Tulitaka kila mtu ajue. Tukapitisha sheria. Kwamba mtu akila rushwa. Kiongozi wetu unakula rushwa. Aliyetoa, aliyepokea, wazanaki wanasema wote manganyanze, wote. Wote watapata msukosuko. Hatukuwa tunatania. Kwa hiyo tukatengeneza sheria kwamba ili tuwafundishe watu hawa kwamba jambo hili hatulipendi. Akisha kushibitika mahakamani kwamba kala rushwa. Akisha kushibitika mahakamani kwamba katoa rushwa. Hatukumwachia hakimu uamuzi wa adhabu. Tukasema atakwenda ndani muda usiopungua miaka miwili. Atapata viboko 24. 12 siku anaingia. 12 siku anayotoka akamuonyesha mkewe. Hamjui. Wengine hamjui. Basi tukapata habari waziri wetu wa sheria amehongwa. Hatukuwa na utani hata kidogo. Tukapata habari kwamba waziri wetu wa sheria amehongwa.
tukampata aliye muhonga akakiri kwamba mimi muhonga, akaingia ndani akapata vile viboko vyake. Lakini ndio siku zetu za mwanzo zile, tunataka kuonyesha wakubwa kwamba no nonsense hapa. Lakini tuna mahakimu wetu wakati ule wa Uingereza, unajua mahakimu hawaipendi sheria ile. Hawaipendi sheria ile hata kidogo. Kwanza inawalazimisha adhabu. Hawaipendi sheria inayowatamkia adhabu kwamba wao hawana hiari. Akishasema huyu amekosa, basi hakuna tena kusema sema tumtupe adhabu gani. Imetamkwa ndani ya sheria. Hawapendi kabisa sheria hiyo. Kwa sababu hiyo ya kuwalazimisha adhabu. Pili, hawapendi mtu kutandikwa. Hata mimi nilikuwa sipendi. Lakini nilikuwa zaidi nilikuwa sipendi rushwa, nilikuwa nachukia zaidi kuliko kutandika mtu. Rushwa ni adui wa haki. Ikishakuwa mna rushwa, watu masikini hawana kitu. Serikali lazima itishe wala rushwa. Kwa hiyo mimi sipendi wa kutandika mtu. Lakini rushwa nachukia zaidi. Kwa hiyo tukapitisha sheria. Majaji hao Uingereza hawapendi, nasema kwanza hawapendi, tumewekea adhabu ambayo wao hawana hiari nayo. Pili ni kutandika, na hawapendi kutandika. Tatu, wanamheshimu sana mheshimiwa yule aliyehongwa. Basi wakatafuta njia, wakamwachia. Pamoja na kwamba wamemfunga aliyemhonga, huyo wakatafuta njia, wakamwachia. Kwa sababu sheria na haki ni vitu viwili mbalimbali. Sikia. Na utoa mfano huo kuambieni tulikuwa very serious. Tulikuwa very serious. Safari moja Mgiriki moja alipita humu. Anajitapatapa humu. Anasema mimi Tanzania yote, serikali yote ya Tanzania iko mfukoni mwangu. Sasa mshie sasa ndo. Serikali yote ya Tanzania iko ana mfuko mpana kiasi gani? Sasa mniwe radhi, ingawa anasema lazima kuendesha nchi kwa mujibu wa sheria. Kana huyu mshenzi anasema hivi. Nikajua anahonga watu. Hawezi kusema hivyo bila kwamba anahonga watu. Lakini vigumu sana kumpata. Kwa lakini hata hivyo nitamfundisha. Nikamtia ndani. Yambiana, nikatiwa msukosuko hapa, mwalimu mwachie. Nikaambia si mwachie, hana adabu. Mzee Kenyatta akaniletea ujumbe, bwana huyu mtu tunamfahamu, mwachie. Nikaambia si mwachie. Si mwachie. Siwezi kumwacha, hana adabu. Anasema serikali yangu yote iko mkono wake. Siwaachie hata kidogo. Kaambia huyo aliye mama aliyetumwa na Kenya, atakambia nenda mwambie mzee, namheshimu sana lakini huyu hapo. Mmoja niko msasari pale, nikaambiwa anakuja, kuna ujumbe anakuja, baba askofu kuja kukuona. Hazi anatoka wapi? Anatoka Kenya. Akaja baba askofu wa Greek Orthodox Church. Akaja chesani kwangu kambia, bwana na ujumbe wako. Kambia njoo tuende katika chumba pale msasani, ni kachumba kangu kadogo pale. Kambia njoo tuende katika chumba kangu. Nikamchukua tukaenda katika kachumba kangu kale, akanipa barua. Naisoma barua, inatoka kwa askofu Makarius. Mwalimu tafadhali, umwachie huyo. Basi nikamwambia baba askofu, tazama baba askofu, huyu mtu mshenzi. Nadhani hata nyinyi mnajua kwamba ni mshenzi.
tukapata watu wengi pamoja na kaka yangu. Sababu kaka yangu alikuwa na marafiki zake Magiriki wakanipata fata hapa Christmas wakajazana tele hapa. Nikaambia kaka yangu acha hiyo bwana. Au hawa mimi sikubali. Nikaambia wamenipata watu wengi, nataka nimwachie. Nimekataa. Pamoja na mkewe kaje kwa. Nikaambia siwezi kumwachia. Mmeo mtu wa ovyo. Sasa baba wewe umekuja baba askofu. Barua yenyewe ya baba askofu Makario. Sasa siwezi kupeleka mikono mikutupu. Mpelekee habari baba askofu Makarius, mwambieni mwalimu yuko tayari kumwachia, lakini mumhamishe East Africa, arudi Cyprus, akae asionekane tena. Nikaletewa assurance ile na baba askofu, nikamheshimu nikamwachia. Sijui kama aliwahi kuru, lakini nipate kumsikia tena. Naambieni hadithi hiyo kwamba hatukuwa na utani utani juu ya mambo yake. Juu ya mambo ya rushwa hatukuwa na utani na mtu. Rushwa ni jambo hatari kabisa. Huwezi kununua haki. Haki hainunuliwi. Thamani yake shilingi ngapi haki? Lakini sasa tunatikiswa. Ufa moja mkubwa. Rushwa ya Tanzania siku hizi haina aibu. Tanzania, natembea nje. Natembea, kuna watu wanaheshimu kidogo huko nje. Wewe natembea. Kuna watu wanaheshimu kwa sababu tulijenga kae hapa kana heshima. Sasa kananuka. Kananuka. Habari ya kutokusanya kodi. Kutokusanya kodi, wala msifikiri hii. Kutokusanya kodi ni sifa moja ya viserikali corrupt popote pale. Popote. Wala usifikiri ni Tanzania peke yake au Kenya peke yake, hata Italy pale. Italy serikali hii iliyotoka hizi. Eh? Wana mzigo wa madeni. Hawatozi kodi. Serikali corrupt popote. Haitozi kodi. Serikali corrupt inatumwa na wenye mali. Inawafanyia kazi wenye mali. Serikali corrupt inawezaje? Imwambieje mwenye mali? Imwambie utalipa, usipolipa utakiona. Hata cheka tu huyu. Anaambia unaniambia hivyo wewe? Kesho siji basi. Serikali corrupt haikusanyi kodi. Itabaki kufukuzana na vijitu vidogo vidogo mabarabarani hivi basi. Hii ni jambo, ni sheria kama ile ya kwanza niliyowaambia. Ukianza ubaguzi